msikilizaji unayenisikiliza, lakini pia na mtazamaji unayenitazama, kuna jambo ambalo nataka niliweke wazi na nilizungumzie, na ni kuhusiana na utamu na raha pamoja na faida ya kuvumbulana. Nasikitika sana kuona kwamba katika majumba watu wananyimana ndani ya siku 2, 3 mpaka wiki, wengine wanakwenda mpaka mwezi. Mwanamke hajaona uume na mwanamume hata harufu ya kipuchimanyoya hajakisikia. Sasa mimi nitakuwa nazungumzia kuhusiana na utamu, raha na faida za kuvumbulana. Jamani, kuvumbulana ni ndoa, ni dawa. Kuvumbulana ni dawa, hususan katika ile ndoa ambayo imechacha. Wewe unajua chakula ambacho kimechacha, kilichoharibika, kilichooza. So ndoa yoyote iliyofuba, ndoa yoyote iliyochacha, ndoa yoyote iliyokosa chachandu, kuvumbulana ni tiba na dawa kubwa sana. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia kuvumbulana inajenga daraja, tofauti na wale wanandoa ambao wananyimana. Kule kunyimana, nyinyi wanandoa bila kujua mnajenga ukuta, na kukiwa na ukuta ndoa haidumu kabisa. Kuvumbulana jamani ni tiba ya stress. Na hizi stress hapa, unaweza kumuona mwanamke ana stress, hajalipa pesa, hajalipa sijui, yani ana stress 100 ni kidogo. Ana stress, hana furaha, ana stress amekosa amani, ana stress, ana hasira. Mwanamume, mchukue huyo mwanamke, kamvumbule kisawa sawa. Akitoka hapo hasira imepungua, yani hasira hana, stress kiasi cha kwamba kazi anapiga kisawa sawa. Ndio maana unaambiwa kuvumbulana ni tiba ya stress. Lakini pia mke ama mume, kama wewe unanisikiliza ama unanitazama na unasumbuliwa na homoni za stress, nakwambiaje? Vumbulaneni. You will come and thank me later. Lakini pia kuvumbulana ni haki ya kila mke na mume. Na hapa nazungumzia kuhusiana na wanandoa tu. Yani kama wewe ulikuwa hujui, ukajibeba kwamba rafiki yako ameolewa na wewe ukataka kuolewa, basi ujue umekasirika lazima uvumbulwe, una furaha lazima uvumbulwe, una raha utavumbulwa, huna raha ni lazima uvumbulwe, kwa sababu hiyo ni haki ya mume wako. Wewe uogopi? Ona lilia ndoa. Oho, ndio raha ya kuvumbulana kwenye ndoa. Yani ukikasirika, kwa sababu gani? Kipochimanyoya na uume havijakasirikiana, mumekasirikiana nyinyi binadamu. Lakini hivyo vitu viwili havijakosana, wala havijui kwame kama kuna utesi baina yenu nyinyi wawili. Kitu gani munafanya hivi vitu viwili visusiane? Jamani, vumbulaneni. Lakini pia usisubiri mkeo au mume wako aombe tendo. Kuna njia nyingi sana. Kama wewe ni mwanamke na hauna ile ari, hauna ule uwezo wa kumuita chumbani mume wako, mbona kuna strategy nyingi sana unaweza kutumia. Njia ziko nyingi unaweza kutumia kumuita mume wako kwenye kitanda aje akuvumbule. Kwa sababu wewe ni mwanamke, unakula, unashiba, una haja zako zinahitaji kukidhiwa. Usipomwambia mumeo, utamwambia nani akidhi haja zako?
Huwezi kumwambia mume wangu na kukaribisha kitandani, niko tayari kwa ajili yako. Si kuna fagio hapo nyumbani? Fagio ni kichocheo kizuri na kikubwa cha kuvumbulana. Akiwa ameketi, whether ni sitting room, anacheza na simu ama anaangalia World Cup, chukua ufagio na kanga yako moja tu, nenda ukafagie sitting room. Basi kwenye kufagia kwako sio kwamba unafagia na fagio zile za kusimama. Unachukua kufagio ile ya kuinama, na unajua tena kwenye kuinama kwenye fagio. Unainama vizuri. Mara umeinama kule kwenye console table, mara umeinama kwenye kochi kule. Alafu sio unainama tu unajitokisa. Yaani wewe una T3 mjini alafu hujui kuzitumia. Hivi wewe mchawi nini? Kwa hivyo hiyo fagio unayoiona, wewe unaiona tu ya kufagilia, lakini ni kichocheo kikubwa sana cha kuvumbulana. Strategy hiyo nakupatia. Kama huwezi kumuita mpenzi wako muje muvumbulane, tumia fagio. Alafu kwa wanawake wanaojiamini na wanajua huyu mume wangu naye na natamba naye, mwambie kabisa, mume wangu nimejiandaa kwa ajili yako, karibu kitandani. Alafu uangalie ataendelea kuangalia mpira ama atakuja kutezea mpira. Maana mwenyewe anasema na mpira wangu na uteza kila siku na ubembeleza, umeingia goli mpira go. Basi haya. Lakini pia kama utakuwa ni mtu wa kumpatia ratiba mume wako, manake chonde kuna wanaonisikiliza lakini pia wanaonitizama kwamba wameweka ratiba ya jinsi itakavyokuwa wanavumbulana. Sasa wewe mpe ratiba mumeo. Akitoka uko nje kuna Amina Manyonyo, kuna vitoto vya 2000 hivyo havina kazi, vinamsubiri mumeo tu. Na unajua tena mwanamume yeyote kwa Amina Manyonyo, kwa mpango wa kando, kwa hawara, friji lake aligandishi, ataenda tu kule. Wewe kila siku umezoea kifo cha mende. Mwenzako kule anampatia Hanisi style, anampatia mbuzi Kagoma kwenda, mara amempatia popo nyundo. Unafanya masiara nini? Ati ratiba. Wewe mpangie ratiba. Amina Manyonyo anampatia yani bila hata yani haja amekooa na kuuliza unataka. Basi sawa. Kwa hivyo kama ni kuvumbula mpenzi wako, mvumbulishe bila masharti yoyote. Kwa sababu sasa hivi wanaume wanafanywa watumwa wa mapenzi katika ndoa zao wenyewe, kisa na maana mwanamke aliahidiwa ataletewa kijora, ataletewa zawadi. Mume amekwenda, riziki zimekuwa za hapa na pale, pangu pakavu tia mchuzi, hakujaliwa, ndio inakuwa ni sababu ya yeye kunyimwa kipochi manyoya. Sasa nakwambiaje mwanamke mwenzangu, mnyime mumeo, akitoka nje Amina Manyonyo anamsubiri. Anampakulia mpaka anamwambia yeye inatosha. Wewe uogopi? Jamani, inahitajika ijulikane kwamba huku kuvumbulana sio chakula kwamba utasema ati mwanamume atakinai. Jamani, wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Nikikuvumbulisha sana mume wangu naogopa misuli yako isilegee. Ndio unamfanya bolti zake ziwe sawa ama ndio unamfanya misuli yake ilegee? Kuvumbulana ndio kazi ya kukaza misuli. Kwa sababu kwa wewe mwanamke, ukivumbulwa na mpenzi wako ndio unapata nafasi ya kuifinyia kwa ndani. Kuifinyia kwa ndani inakupatia zoezi la Kegel exercise. Kama ni misuli yako imelegea, kei yako imetanuka, wakati wa kuifinyia kwa ndani ndio unapata fursa pia ya kubana misuli. Asa niambie wewe, mwanamume asikuvumbule kisa na maana misuli yako italegea. Urongo uliusikia wapi? Kitu chengine ambacho mnafaa kujua kwamba ni muhimu na ni raha
kuvumbulana. Kuvumbulana inamsaidia vizuri sana mwanamume kufunction, na hata wewe mwanamke. Yaani iwapo nyinyi kama wanandoa mtaendekeza kuvumbulana kwa ufasaha, basi matatizo ya concentration kazini, kwamba kitu hichi mara umesahau, kitu hiki mara umekosea, hizo shida ndogo ndogo hazitokuwepo. Sawa? Kwa sababu kuna mtu asipoguswa ama asipogusa kidogo, lazima ataamka hiyo siku ana hasira, ataharibu kazi. Yaani especially kwa mtoto wa kiume, unaambiwa kama mwanamume kesho, sawa, anakuwa na interview. Do you know, ili umsaidie mwanamume wako ni umvumbulishe usiku mzima. Yaani wewe usiku mzima mwanamume avumbule kipochimanyoya kiasi cha kwamba kesho akienda kwenye hiyo interview, kila swali atakaloulizwa anapata. Kila changamoto atakayopatiwa, tatizo la hilo ama suluhisho la hiyo tatizo anapata. Kiswali kidogo tu anajibu. Kwa sababu nini? Yuko imara. Kitu kingine ambacho mnafaa kujua kuhusiana na kuvumbulana. Jamanini, kuvumbulana ni sanaa. Kuvumbulana lazima kuwe na ubunifu. Sex is an art. Sawa? Ndiyo maana kila siku nawaambia wanandoa wengi wanasalitiana wakiwa bado wanapendana. Kutokana na nini? Kutokana na kukosa ubunifu. Ubunifu ni umuhimu sana, especially kwenye swala zima la kuvumbulana. Sio mnavumbulana kwa mazoea. Unajua kabisa mume wangu akija ataniambia geuka, vua, geuza. Haifai kwa namna hiyo. Lazima yani katika kule kuvumbulana, kila siku mume wako akuone mpya, mpaka jiulize, hivi huyu muonyeshe kwamba unyagoni hapatoki fala. Na kama ni mtoto wa kiume mwambie kwamba jandoni mimi nimefundwa. Yaani hapo ndani ya hicho chumba kuwe na vita vya unyago na jandoni. Ndio raha ya kuvumbulana. Sasa hivi lakini watu wanaishi kwa mazoea, mpaka mtu anakosa ile hamu ya kuvumbulana. Wewe mwanamume unamuingilia mwanamke, hujamtayarisha, hakuna manjonjo, mwanamke unalala kama gogo, si wa kuguna, si wa kujitingisha, si wa kutoa tanakali za sauti. Hivi kweli? Sawa? Haya. Na kitu cha muhimu zaidi kuhusiana kuvumbulana, jamani, lazima mwanamke ajue kuzungusha kiuno. Sio mwanamke umelala kiuno ni kigumu, yani hata huyo mwanamume anashangaa. Mwanamke ni usungo mkubwa sana mwanamke kulala na mumewe kama gogo. Yani unalala kama maiti, hujisaidii. Mwanamke hujui ataku inasikitisha sana. Mwanamke ukilala kama maiti wakati wa kuvumbulana na mpenzi wako ni hatari kwa afya ya kuvumbulana. Manake pia kuvumbulana kuna afya yake, wewe uogopi. Sawa? Mashallah sasa hivi wanawake huko nje wanazungusha biashara, lakini kuzungusha kiuno mtajikazanisha ama mtaibiwa waume zenu na Amina Manyonyo. Oho. Jamani, ili kunogesha kule kuvumbulana ni muhimu kutumia staili tofauti tofauti. Sio kila siku wewe unataka kifo cha mende. Mbona staili ziko nyingi? Trust you me, kuna staili zaidi ya 120 za kuvumbulana tu. Sio kila siku wewe unataka staili hiyo moja, utamchokesha. Ndio pale utamuona mwanamume anasema mimi sitaki kula kabeji kila siku, mimi sitaki kula mchicha kila siku. Kumbe huo mchicha unaweza leo ukasema unatia
nazi, kesho unatia matumbo, kesho unatia nyama. Ni mchicha kila siku, lakini anaona tofauti. Leo umemsavia na sima, kesho unamfanyia na wali. Ushaelewa? Mchicha umeutia nazi, umemtilia na samaki, kesho umempikia na chapati. Mchicha ni ule ule. Kuna wali, kila siku wewe unamfanyia tu wali wa samli, mpaka anakwenda anaambiwa na daktari, bwana umefanya mafuta, una mafuta excess. Kwa sababu gani? Kuna kujiongeza mtoto wa kike. Huu ni wali. Unaweza kupika pilau, unaweza kupika biriani. Wali mchele huo ukaweza kutumia kupikia vibibi, kapikia mkate wa sinia, ni mchele, ila ni kujiongeza kwako ili kunogesha swala zima la kuvumbulana. Sawa? Kitu chengine ambacho ni cha mwisho nataka nizungumzie, na iwapo kuna faida nyingine ambayo unaijua, raha na utamu wa kuvumbulana, unaweza kuniandikia kwenye comment section. Lakini kuvumbulana kama kuvumbulana ni kutoshelezana, sio kutosheka. Sasa hivi especially watoto wa kike, wanawake wengi hawatoshelezwi kwa kweli kwenye ndoa nyingi sana. Actually 75%, 75% ya wanawake walioko kwenye ndoa, walioolewa, yani hawatoshelezwi. Wao wanamsikia tu Mash Baby wakisema kwamba kuna sehemu inaitwa kileleni, lakini yeye mwenyewe hajawahi kufika wala hajui hiyo njia ya kuelekea kileleni ni wapi. Masikitiko makubwa sana. Uume wa wanaume wengi sana sasa hivi inalela mapema sana. Mwanamume anakuwa na premature ejaculation, yani chini ya dakika moja mwanamume ashatoa mbegu za kiume. Jamani, kama unajua wewe ni mwanamume na unajua una tatizo la kuwahi kufika mapema ama la kumtosheleza mpenzi wako, mbona vyakula vingi vipo tu vya kukusaidia wewe kama mtoto wa kiume. Na wewe mwanamke pia unaweza kutumia lile jibusta hapa la unyagoni kumpatia mume wako. Kumbe kuna vyakula vingi tu sana. Mara umetafuta karanga mbichi, umetafuta tikiti maji, umetafuta korosho, umemlisha mayai, umemlisha mboga za majani. Sawa? Wewe mwenye tabia ya kumlisha mpenzi wako machipsi, masausage, jua unamuumiza. Sawa? Unamuumiza na kummaliza mumeo. Jamanini, raha ya kuvumbulana ni watu kuwa wabunifu. Kuvumbulana kuna raha yake. Acheni Mungu aitwe Mungu. Nitarudi hapa muda usio mrefu.